uangalizi watukufu wa heshabakati la interneti ya Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Rirei jailana ula wakati kao dura kazi zana wa usiku wa lewe inu ukanga si ngarjoka wazima sinani ili rimtsansa ulieni zanyumeni harmainti yahani na ngarjoka ya wazima na shababi mzima harmadaka nsan mwana yangu ha harma omji waikoni uhusu umhansi wa waheze dhamana wahimzaze swafil awal lelo ya tendelea umji wa ikoni harma siasa ya hezi irumao lelo bibi Ahmada Jafar bibi hani ya Ahmada Jafar ikao do yani kiwa ze dhamana za he idara jimla ya homshirikiano no ulemengu urungu wawe lugha ya kifaransa no ulimengu wa kiarabu no msanga nyihano baina ya he ekomor ni le bara la Afrika vwamananku ikao lelo mzadzehani a ye daula ya komor waonu kaya esheo shahe mzadze mwikoni ngela thimuo shiste hilo na hema stehi ya he daula imananyasi Amerike mzima mengoni ma ema shababi waikoni gujojiamu wa harma ezi habari za hatu za komor zaho siku wale weinu tarihi shirini yaho mezi wa September mahazi uzili wa shirini nane lesu ala haubuwa harma yezi habari za hatu za komor ye hawa ishelewa na mavume harma ye shiwanza shanregesha moroni Prince Said Ibrahim Abandia uandroa hazi wahele daholinu ngwaji unrao harma madai ya hao osoni mahale shirka la nyumeni riliombe hao lije mwafaka neenti lije mwafaka nuarumishi harma ledaho lahi shiwanza shandreke shahatu ngarzobuwa ezi habari zaatu za komor harma ye unwa nini imnyambao l'expression veracito l'expression veracito c'est quoi ngarzoka ya yode ilimu ya kilatin ngarjo tsansa wa lesu alali no banu hapka ilon shoshio shanguzo mengoni mwishi esho shanguzo shahe matangazo ne mtangazaji eke mtangazaji ngena inyambao expression veracito yabo wopanga mhu ye mtangazaji alonuo na uo yoka beto arme hosonima ye mahakama eka ye mtangazaji ngena ini ambao expression si expression expresso veracito eka ngeni yohonko deni yo beto arme ye mahakama okwa hundunzia ya uwira baishe yezi nganzo ike yezi ya shiguguru inulambao yezi ya kidiktatuil yezi ya keji uhunda bahanu bobira ekaye mtangazaji ngena inyambao expresso veracito rabaje yo beton arme wamzinga kawe na kati ya bangu uto emahakama yotu kansi unsi Mpala pala. E mahakama yoto kanti bonsi mpala pala. Te expression. Expresso veracito. Enge. E hawari lo niyo banu abaha banu tiju abaha. Mtangaza jingela dimuo ya jue izo yambao. Hauke kaka tujwa izu ya mbao ngujwenda hogoa. Hauka edaula. Ngyo harma ibili liju. Neke edaula ngyo ibili liju.
le toifa lotso kadima yabo mnyanya mnyanya uzia haini mruti mtangazaji na lawe hobaoni abaha haini mruti mtangazaji na lawe hobaoni abaha wandu wa mnyanya walo ulaya walo tanzani walo bushini walo senegal walo maroko walo harme dunia kamil hata amazoni wango una haki watu wa mnyanya wao hakaini ngwa harma jangwa ngwa msiruni ngwa nyao masuzi abu yu haki hao sheheni mrulo hundani abaha eni mrulo hundani abaha mengoni maondasi mse consultant mengoni maondasi kartina haki abaha ya utuwa mnyanya kartina haki ya utuwa mnyanya hakare tuwa mnyanya ngari johenda hogoa hauriji hunde ngari bamba yao mahurani na unja mabangani ngari jo kangi ngari jo ujihunda mahurani na ubambaya mazambani rirenzi ze dhoma na zahatu nuanwasha hatu nuana hatu hauka rimonesani ndo uka edaula itowa ze grifu hauka edaula iremu angiobon singe tapalao yabwa itowa ze grifu neke edaula angiyo ibili lijuu le taifa loto kadzima eluranzima mimi nga mzambondo mimbaba wawana sita haliti jabanu maha ya waza maha ya waza sitorea Sijabanu maha ya waza titorea. Titorea tamba. Tamba, je suis l'intouchable de la République. Sijabanu maha ya waza, tamba hini l'intouchable. Je suis l'intouchable de la République. Parce que si hakikisha wa utangazaji wangu, si hakikisha wa utangazaji wangu ka haza hangu dainu, Nsina hazi ya saya tena. Tika fundi tituwa yenkandu ya ufundi. Tika mtangazaji wahe sirkali wahe daula ya komori. Nadamba edambe jau. Rihwanzishi ya jau. Kutina dhuwa ya hanzi ya jau. Kutina dhuwa ya hamba jau. Yao ni matangazo rakaya. Ni matangazo ya daula. Anzi ha jau. Utanzi he jau. Endambe jau. Utsambe jau. Yaude matangazo ya head daula yuhuna kaufanyazi. Mahaminane ya kamili. Ortese. Sirenge azma. Saba nga mwendo zangu. Nga mwendo na jirume. Nga mwendo na jirume. Yoka ijaka nyangu. Decision amanda iyo. Ambruna dunia. Nga mwisho watapalao lelo. O aeroporu. Nga mwambo okanga. Gwanzo wendeza watolo muhazini. Mwisho leba ala ya lelo. Mkomori ya hundamba hazi, ya zume ngomili, ya renge decision ambe kanga mwendo zangu, ntuta he hazi yonga mwendo zangu, nga mwendo na jirume. Wotide haina mdu. Wotide haina mdu, wotijuwanu. Hauka inu nti kao, ngeo harumatabu ya hazi. Halafulele, ye mdu yambo, mkwendo zahena ya hasange niyo, mahaminane ya kami hili, tika niyo. Ortese, tamanga mwendo zangu, hauka nti tayari, Ndwambiwa izo za lathimu nede na hambe. Ndwambiwa izo za lathimu ni anzi he. Ndazona masulaha. Sabanga mwenzo nene zangu wa mi wa mi nede na jirume. Ndwamba izo mimi ni fikirio. Nanzi he izo mimi ni aminio. Shansu anzi ha izo sirkali izo wajibia. Nsuhamba izo sirkali izo jibiwa. Abu wakati ya uti matangazo. Abu wakati hiyo ya uti matangazo. Tirenge decision yo hatana lelo. Tirenge decision yo hatana lelo. Ntu jita. Wona renge decision yo hatana lelo. Ntu jita. Gami fieri wona renge decision yo. Na rantie posto bijeteri ya hangu. Orte se na jazangu bami. Na jan lo huri. Lo independent. Watso mrubo si juba nujojo undikte. Na mbezo yeye si jo humjibia.
Watu wa mdubo nsijubanu. Chede wonga mumtoreyo. Emdulobanu. Wa unambia. Nambe iso zijo humjibia yeye. Eka wanzu wambe iso zijo. Nambe iso zijo. Hujibia wewe. Suhima wewe. Uzambe wewe. Shamimi Ibrahima. Mihamba izoni fikirio. Nizoni aminio. Ikao. Kazina huntia harma balbala. Zinsababisha emahainu tsamba. Je suis l'intouchable de la République. L'intouchable de la République. Parce que hindi. Si elewe matangazo yanu. Yaka. E kakutsina yini ambao expresso. Veracito. Wakutsojo urongo wa. Bahari nguanzo. Ukoda oni aho. Udoporo harma telefoni. Habajau. Lisi hili heya. Lirandranda. Kwamba jau bo Ibrahima ba yuso desu jo urijibia. Nzo uzambe wewe. Heni nambao. Ganzo iketizi verifiye. Ngamina e expresso veracito. Paske wodo mzinga wa mtangazaji. E kangenu wongu. Yo toreya. Yo demana na toreya. Yo demana na toria. Mi nitsu toria wanduka. Abo siwa toria nga mwa nyaliyo na wakakia. Paske nga mdhara uka. Kabasi mdulo na akili hanamia. Uja wawu. Nga mwoka nga minamvu. Nga minamajombo. Mdo shida ni wani. Ah. L'expresso veracito. Heni rongo nifanya umi ufanya enquête. Tsenge a la recherche de l'information. Tsikanaze information ranzinge tsijaba nga tsamba. Yode maana ikaa woka mnauparo joishia. Ukaya Ibrahima inusa. Haringu tsuwa hane mahakama. Mdenda nijia mabangani ne tsatsaya. Ne expose mdumsha hangu. Ne expose mdumsha hangu. No wana hangu. Impossible avec le grand I. En majuscule. Impossible. Tsizamba. Gamzambo. Gamzire jezo nizambe. Ukaya. Je suis l'intouchable. C'est intouchable quand on a mis la majeure, on a mis la vue. Et hazinu, si somo si yelewa. Mahamina ne ya kamili, na kafundi, na ranzi, na bauka, gamanzoni kem tangazaji. Anye daula duani convertise. Et daula ya komori duani convertise. Wansomesa wao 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 wao. Wansomesa wao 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 wao. De daula yu. Moi je suis fabriqué par l'État. En tant que journaliste, je suis formé par l'État. Et là où la dit en soi, mais c'est ma tangage. Si bon aya ele wa si amin ou kaim de hazi, ni tukufu ya hangu, gam amin. Henu si kuzizabano, henu si kunjo parani mahakama, kam na wishia, wadu zangu wa hime, wadu li zankara ankara, walantina kautsaha, sendika, ido hima ili zankara ankara, bala, e journaliste wa hatu arengwa. Vala, imana hatu mikoni, vala, imana hatu mbatsa, shime jota renga, mbatsi dise, paske, si zambano, nga mfanyi hazi inu, hamasehi, na ujizi. Kala ti usiku wanu mjo ushangazi wabu ikona, ata sababu nami. He hazi inu. Kala ti usiku wabasa mjo ushangazi wabu, ata sababu nami. He hazi inu. Kala ti sendike mjo ushangazi wabu, paske, je suis, un arbitre central. Je suis un arbitre central. Mais dans l'empire, on est arbitre central. On est aussi bien au Congo l'empire. Au quoi tu joues arbitre central. On nous aurait son empire. On est aussi bien mes téléspectateurs. On galia l'empire. Au quoi tu joues on a arbitre là du carré vous y penalty là quand j'ai vous y Wale kufra ila hatu hanikawala. Yoke lawa. Iyo yoke lawa. Arbitro centrale shahahela wama. Oh wala joka fanya jau. Wala joka vuzia jau. Wala hainje sase dakika. Wala jau. C'est ça. J'assume. Wandu wanangali yao. Ntina haja wanti pia. Watonanza. Paske tse lewa esprit yo kamimi arbitro centrale. O wandu wanangali yao nuanishili yao. Nsina benzwe na tao hitwa ni hangu kama tungo hanza. Wandu wanu, watodonanza, watodokubalizo nambao.
Sisa bandro. Namnanze namsisa namsinanze izo tsahao ndongo nzima njemu hime mnishilie. Izo tsa nuko nimsahao nizo basi. Mnishilie mjie harmaze YouTube za hangu maabone. Mdo nishili ya ruwa lobo nzeru walo hundani. Mdo njia harme abonma, harme YouTube ya hesha bakatile internet ya. No wanruwa renga oze video za hangu mdo njia mwensaha mwenangali ya. Bas, zote zinu kwa ni msahauni. Komanteri, hauka nyinyi mlio harme Facebook. Nika mje tafsiri ya komanteri, nika mje ufanya komanteri. Paske komanteri ganzo, amzoka ukanadaka mengo miraruwa. Ganzo unishili yeze daka mengo miraruza hangu nge ujo ufanye komanteri. Uka hujibiwa, partini ujibiwa, kujajibiwa. Shawe mdu ikawa hata na juandisa. Ye video ya hangu. Naba assalamu alaikum. Goto andiso naba midaba, mi mjinga, mi jawo. Yabu yo komanteri. Yani, yode mengo ni mene inamba kam. Je ne regarde pas les commentaires. Paske komanteri, wemdu jo kansi, ya tulilero ya, ya kensi ya nishili ye. Zeda kikaza hangu na jabanu ya angale text ya hangu inamna na ihansi ya mbe zinunga midawe zinunsi dawe banu mime ngenda miti doka samba jau namna kathaba langa bondongo fulani wazidi waza jau se sale le komantere sha komantere ya majulungwe komantere ya majulungwe nga mkonsidu angala majulungwe haunyi nyima soma hole koli mduswa aliso komantere mbre janiko e text ya soma ya elewa ranzi ngea dofanya komantere. Nyinyi wanazioni mwasoma au molikoli. Hata ujone fei, fundi haitoa. Hahunikayo honko deni. Gosho jwani sofanya komantari. Ye kuna usome text. Waelewa ranzi, wasoma handani, waelewa. Wasoma kadabili, waelewa. Hata kadondaru, waelewa. Ngewa jwani sa komantari. Yode tafsiri ya komantari. Dok, yabo si jabanu lelo. Lelo ni shemezeji. Wali hode zijirio. Haka mamun wa yulo Putin. Vamana jimla wa hele dahola. Aempesi. Adese lelo. Miumaza haka ya mustarabu. Na haina mdu mustarabu ya soma miumste. Rilola dahozima. Rilola faminzima. Rilola faminzima. Denyanji. Denyanji ya tsujini. De nyanji ya nsujini na nyanji ya basa. Solo la fami nzima. Apo mi mdu ya lathimu ni mnike mastehi. Iba ya nike mastehi. Tiba himna shoni ya soma. Shome ndo soze vama na zahahe. Njakuba luka nguzende sondo. Tizreme. Ema vamana nwarumishi wa hele daho. La heshi wanza shandra igesha moro ni Prince Saidi Ibrahim. Ranziwo wa komero. Nwa adese kwa jelewa, wadhani hama balaga mina bradeferi ya hangu da bina mamunu. Mintina shiengo shi hangu da bina mungu. Misamba mi arbitro central. E arenda na ini vuziendu mari, bai. E afanya kufra ni vuzie, e afanya me ni vuzie. Umpira wende tushi ni vuzie, e orje ni vuzie. Se sa, sa se mon travail. Awansina problem. Ya kariba nulilola da hozima, fenyanzima, faminzima, ya bongela dhimuo, njeni mhalili yeshuno ya dorenda uwakomo rinayi. Sa no. Sa se pa ala nono. Sa se pa ala nono. Se ne pa ala nono. Esile namna hangu, esile se tabiaza hangu. Tabiaza hangu mi arbitro central, ubaloe haki. Abono banu kouhima. Yabo dubaha nuko hima. Lino shirika la kiarabu la kijeni. Libalao mali lijeli rengeze eshi wanza shandege shahatu. Hauke eshi wanza shandege shahatu shilati eshi wanza shandege shakawangida yansi. Yabo bandi ya shirika nga lijoka hujaba harumensi hatu. Kabu wandu enji walio aeropori kao. Wawo hata lezina emazina ya hao kwa longjo uyanzi ya. Shabano mruutujo usoma na mruutujo hanzi ha. Tukaika jiuni kwa hazi. Mbutu jo usoma ha mbutu jo hanzi ha. Tukaika jiuni kwa hazi. Mbutu rongu wa shizungu wa utu rongu wa shingereza. Utu rongu wa sharabu. Tukaika jiuni kwa hazi. Ngabo ze hazi zilo aeroporu za hoa soma. Ngabo ze hazi zilo aeroporu za hoa nduwa tusoma. Yemri yafanya maha kume hao maha shirini hao maha mengomiraru.
gabaja ushirika la nyumeni gujiamba uka enda saho gufanywa examen yamba enda saho wi examen gela dhimu wandu wa nyumeni wa haja wangalie wandu wa joka kufanya hazi ndao nao yo haki hao sha wanu mimi tifanya hazi mahamengo mira roda uni hunu wanu mimi tifanya hazi mahamitsan hoda uni hunu sirengo mdo hazi hoda uni hunu misi mpunra misi exclave yoda uni hunu mimi mdo hazi yaweka le shirika la nyumeni lija kalsuni kubali ukami minga mina profili yani kami ne marifa nezenrongo za stahikini fanya hazo aeroporo ngwarenga wandu wandu wajine katsidami shaze hakiza hangu za mahamili haumaha haumahame ngomiraru na kauhazini hunu gila thimuoni nikiwazo wanwe problemu ya jiro aeroporo lelo inu problemu ya komunikasyo baki e sirkali kejaeleza wanro hazi wa aeroporo iso duba mamunu hato duba habala wa ujabari na utakabarifu wahahe ye wizara ya hemi safara kaijarlole ya hahandani ebane kari jangani prosedeo ze ze entretien zini baina ho wanro hazi nele shirika la nyumeni abo bien sûr nga bajo kagafu Ezi anvion, zijoka hangu habonze ho uja. Harmon fumo uo. Engu watu kufanya hazi da una wandu hindini, ekuwa anro hazi walo aeroporu wa greve. Los alalahe sirkali, hauka sirkali shahahe adli. Sirkali ye karo improvize. Sirkali yo twalia, rahana uwandu ontipia, hajoka, yabo nga bajoka mekontantman. Gabajoka ya bras de fer. Antro wajoka anza watolo hazini. Habu ya kakamja komunike. Hakao hotolo hazini. Hotolo hazini. Wanuonti pia walo aeroporu kwa natoja ubako. Watonu kwa natoja ubako aeroporu. Wanu waka ujusiwa hasiasa. Unda uvuriziwa ho aeroporu. Wanti pia wala kwa natoja ufanya azo aeroporu. Na mkera zonda ukana baraka. Sha. Banda kutsi ufanya azo aeroporu. Ezi haki za hapa. Ezi haki za hao. Ngocho dhulimi wabaki kwa mbwa indeza hao. Haya hui yonkodo. E sirikali ya wakati yo. Abu warendi hawa jufumu wangwanzua tenkodo. Shahaina mdia rengwa hazini. E kanguroho hazini gutolo au hazini. Yo unikwasi haki za hao. Dok. Ngamre jezo na miukaya inu problem. Ya komunikasyon. E sirikali na warengeze doma na za hao. Waeleze. Uwanru wafanya uhazi wa aeroporu kavanu kabaja ushirika la nyumeni. Ushirika la nyumeni ilo kalinaka urenga uwanru walo hunu pia wafanya hazi daunanyi. Wanu nyinyi mja hunu, usha mja hunu hasiasa. Wewe ngo joke maarifa ya haho kusina maarifa ya ufanya hazi hunu. Uja hunu hasiasa, yone riski haho. Shabaha wanu wa hajaba hangu wa joka urenga. Wastaarabu namna kadha na namna kadha ya wewe tulilia bango joni kwa ze haki za hao wende wajitapili harma maisha mandwa jina wandwa huli wandonimu nyinyi sirkali na mieleze nyinyi antropizi maja abaha na mieleze mkinaize ema wandwa hazi wa komori walio harmeshi wanda sandegi shabatike bradoferi na mizinga wa komori wa ulahua Hamizinga na kremojeni na zinu rongoza kauladhimu mahadisi. Mahadisi ranzi. Ngiwa nruandise ufanyai operasyon ya hezi antretenzimu. Ngamdhani ya ukaya ze haki za ho warumishi walio harmale daho. La heshu anza shandege shahatu ngeladhimuwa nikiwazo. Mdatu sambangu umizi wa jau yende zahe jau. Yaboje ibo mze sirka li lamuha. La muha kabanu banu narkeradi banu emana lelo walo wadilifu banu emana walo si yenda wo ndabu ya kaya ngabo matangazo e matangazo undo uzi ikawu ya sirkali wa ishia wo kwa jiulari ya mbe hanga fanya uzi nureza hebo kongabo matangazo banu inu puvwar guvernoma inganya puvwar ya hanu Parce que ngabo daula ilo na chef de l'état na sirkali sha nyinyi sirkali na mtozi swani hanu kabanu ngabo matangazo bayo karna ushindari wane nanyi rimfungeni mananga nyama mahakama tena yo pouvoir karna ushindari harazi zo nyinyi manzao mananga nya pouvoir ya saya de ma député sha sisi
Sisi batu ipuvare hatu do urongowa. Ka, zinu mfanyao kazi jadunga sharia. Zinu mfanyao zilungu sharia. Yabo sisi sinema arbitre. Ango jojo ukamtangaza jije. Eka kututsa hau kubalie institution ku. Ya henti. Yehutundao wewe baho mtangaza jije. Ngojojo ukamtangaza jije. Eka kututsa hau respecte. Ya ukavanu ngabo institution ya head daula. Itundao ye matangazo ni watangaza jije. Yuki na ukiri, mruna tsuwe nkandu ya honze inyende zahe, hauka eezi inu ya azali inu neseese wanua panga warumeda hari. Mruna tsuwe nkandu inu ya bemiti mtagazaji, nga mwono na ke politisyen do shida nada minao. Shekade ezi inu ya azali ri, sari wono, inde ezi ya Tanzani, inde ezi sungo uruma Tanzani. Niyo wiyo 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 mpango wa belu na msaidie na fatihu na azali wapanga ukaya ngwarumba obanu dahari dahari na mustadrani na mirwadi na sarkozi ngwarumba obanu dahari eizo mzijua hao kamja siju amtosiribanu lelo na minga mivamana wajipanga ukakwa na uchilili ya yezinu. Shang, nguwa jodo ravuti. Wajipanga. Nyinyo opposition mhara ujipanga. Wajipanga nguwafanya we system ya Tanzani. The system ya Julius Nyerere na Ali Hassan. Na Makapo. Nando, na Makufuli, na Kikwete, na Samia Suluhu, yo parti nzima. Yo parti politiki nzima. Maraisi sita, weide wa sita Samia Suluhu. Inu parti nzima, ilio Tanzani, wanunizana, wakubaliana, ya ukaya, paka moja, gefo. Ani ngwaona yezi ya mhono shuma, wamba uka, wabarua uvoti, amduna dunia, wahundao. Ranzi Julius Nyerere na Ali Hassani na gonelewa hau, na Makapo, na Dobina, na Makufuli, na Kikwete, Samia uono, ula hafu, wei harenge, vice president wae. Inde namne processus ya Tanzani, e namna endao, yode namna bahe belu, namsaidie, na Sarkozy, na Mirwadi, na Fatihu, na Azali, wa pango mpango unuka, na Mustadrani ya ukaya. Wanu 2029, ye zinge ndon zwani. 2029, ye zinge ndon zwani. E ujo kauruma, wakwati mdongo zani nyo oposisyon mhara ulema. E ujo kauruma mdu mwana wa seerse. Choo. Chuu, mwana wa serse kaka mjana muhasena. Kwandi arume mahakume, mwandu eserse mwandu arume mahakume tena. 2030 ata 2040. Ika wene dahu, 2040. Ngeno mwali. Nda wawawawawawawaw. The system wiyo ya Tanzani. Shaizo kwa jatozi fanyaja ubahi. Hadiware mena bao la msanga. Bao, nyujwa bao la msanga. Wano gangi uharamishiwa, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wananuni, sawa langwa uwararu, alingwa uwane, wananuni. Baso wananuni da wao. Wananuni da wao, mahakume, yoma hama mga. Maharbaini. Maharbaini. Kume. Ukumhara ulamu haba opposition. Kama tsugurendi hama beze. Ma beje lanziba la tana lelo. Hani mkubali ukaya wa mnyanya wa huandu wa loulaya. Do mnyanya wa huandu wa loulaya wa udo wajoka umnikaniezi. Dani do mnyanya wa Facebooku. Wa udo wajoka umnikaniezi. Enye. Do mnyanya wa Facebooku wa udo wajoka umnikaniezi.
domnyanya wa Facebook nyinyi ba opposition domnyanya wa Facebook wonu ma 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 le wa ka do ka jo malezi jo ni ken yeni voya hondo wa Facebook nsa ha wa ni ken yesi ki hampo ani bando li bando ni mungu enye enye yeni voya mari fa ya hondo wa Facebook wa sa manzo ma linde ba opposition wende wa itsa hezi yo wa mere yeni henye ngu hampo ani swati kam jitulisa zerozani lelo ikoini raisa azali hardi haba hansa haya mlimaju alelo osikwa lewe inu dekrei la wajana osikwa lewe inu yeyezi raisa azali hardi vavo haba hansa haya mlimaju haruma omji wa ikoni haruma siasa ya hepu vwari alonio ya itarumwe na mnayanzao hakalelo harenge ye wizara ya hezi habari zobo nzeno mshirikiano. Pia zemvu de zemvu. Hatowa zemvu zonti pia za he wizara ya hezi habari zobo nze. Haizinika ye mrumshe wa Hamada Jafari Baraka. Papa amen. Hazinika bibi ani aswali haji. Directrice générale de la coopération internationale. De la francophonie. Du monde arabe, de la diaspora, de l'Afrique intégrée, de l'Afrique intégrée. Yani yewi zara, yahewi yahezabar zobonze, il se fout sa niwa wazima pia. Ze pouvoiri pia za hewi zara, zisanga niwa pia zinikwa hani aswalaji. Bemzaze mwikoni. Beberamu lelo ilo haruma omji wa ikoni. Beberamu ya hemzade mwikoni lelo. Lelo harumetare. Yini ya hatu ya lelo. Yode beramu ya omji wa ikoni lelo. Masha Allah. Bo, ibakisha. Ye bibi ani angu doka utsabu hana mnaji. Hasta hiki hauka. Kadru mzima mengoni mema kadru. Wahu. Yastahamilia avec l'expérience. Harma le daho la he wizara e zabar zomonzi. Azali. Lelo. Haba hansa hayam li maju. Azali lelo. O amimilia ikoni ngwambao. Haba hansa hayam li maju. Yode mana rampare mananyasi Ameriken. Mananyasi Ameriken. Mzima mengoni mwema shababi waho. Omji wa ikoni. Tsoyi mananyasi Ameriken. Mananyasi Ameriken mzadze wa humji ulona humji lelo ha nikwaze dwa mana za he wizara ya heza barzobo nze ukamudiru jimla wa he ulimengu nze diaspora ye frankofoni ani zemvuzo ntipi za he wizara mzadze haniki wa mzadze hani nga mtukamba jelelo mwana ma Ameriken kabli ya ya ujibu ila suala laho manama zuki wangu Ibrahim Unusa ulio konsulta garjo sabiki hamandu ri rambe kala rabbi shirahi di sodri wa yasir li amri wa hululun kudata min lisani yafukahu kauli amma baad kwezi maisilamu watukufu mlio haruma e dunia nanyi mlio honda ni mweko mori nanu alio bonze wa komori tosa na salamu juya hanyu garjuhum tosani hezen tosa za kislamu. Rambe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabli ya ujibu, garjuhu mwambele aniduwa, heni bahanu baluma ndamu islamu. Nyezi mungu ya mnike unono, na nchida, na swiha, deene ze ahali zahe. Haureje iharume suala mtangaza jiaruzi sayo banu. Hamande heli ratamani rijiharuma matangazo mahu hamanda anu. Yaishidiwa o haruma eduni ya kamil. Kususwa ni haina bahanu baluma na mkomori. Gwendombio ya dunge matangazo ya shabaka til internetia. Hauka uwode mru. Ulio albit harume fatri ya lelo harume komori. Iwode mana ratamani. Rinikiwa ya fursu wa dhahabu inu. Rijebanu. Rijera behindi kwezi mtukufu mhishimiwa Sayyidina Rais al-Imamu Azali Osman. Rijabanu hautsijabanu. Hadzina lahangu mimi Ameriken.
ohatu ikoni shababi mzima miongoni mwa shababi wa mji wa ikoni karjaja rongole mji shari jara mbeza hatu hojuma ye furaha neraha nouzade rilo nuo haruma ye masiwa nenti hakale lo bwana rais kwezi ho tukufu waho ngar aminio haunga amin ya uka oweni wahaho no pezo wa machu wahaho na hikima ya haho ngiyo njema hakale lo kurenge manda mbaleka yao ngena msomo ngena ujuzi jome ngena experience ya hazi ya ifanya muda mwinji harume wizara ya hezi habari zobonze kumnika dhoma na nkuu hamandezi ele bombe rujo mbele ya hindi Mwenyezi Mungu na mshindize hujumweze dhamana nziro ya nikiwazo. Mwenyezi Mungu ya jaidie zifai yensi hujimlifu, zifai yebavu, zifai womji, zifai wakaribunae minu humu daimuni ya irumie haruma unono na umrimi nji na furahana raha. Mwenyezi Mungu ya jaidie ya shinde hazi, she hazi timshinde. Hazi na lahangu Amerika, holiho timureba hati. Sizalo harumo mji wa ikoni. Nga mjuo, ezenkulio, ne ze tartibu, ne biswara, ne roho njema, ya hema na mshe mwikoni balaika yao lelo, sadina rais, hunika mzade mwikoni, hunika mzade mbambao, hunika mzade mgazija, hunika mzade mkomori, hauka mzade wamnika utukufunu, wahe hazinku inu, inu hunikuwa na washe wahe komori, bali doa na wahe komori, wahe masiwa ya nyontipia, hauka eze dhamana zihundu mruya zamla zimundo ndondo. Gar aminiyo ya uka omtwenziani wabana sekretari general wahe ye dawla ya lelo yani mandisi jimla Nur el-Fatih zida ya hamba ya uka ngasi haruma renuvo hakika lelo isa injia nziani hasa hatuye zekaba mbonzi. Tena zimdizo sisi wana wahe ntini lona mahaba na nyanzu na duwa njema za uka Mwenyezi Mungu ya unensi hatu inu, ya irende jeze nsi, Mwenyezi Mungu ya nike, ya raisi wahe daula inu, unono, na nchida, na fikra njema, na biswara njema, hamadi zo yaloni zo, wamejanua na chama, wahe serikali ya hahe, wawaswidishe yensi inu, usoni, waiheze hajui pepe. Abo ngasadi na raisi, garuombe yao, wangalie, haina bahanu, waloma na mkomori, ya soma, ujoka na imani, na irumbi, na nyanzu. Zahe ntinu, umtahe ya jiafanyi hazi. Harumwe ntinu. Umnike ze dhamana wajau za mlazimu. Umnike haina puvari ya ushinda ya indese ntinu. Umnike ubuwe ya milangu. Haina mru ya fanye ezahe dhamana ya nikiwa. Ya zitekeleze harumwe wajo ushinda wazifanye. Omfano de mwana mshemu ikoni woi. Mwanaani waswali hahaji. Wamnika ze dhamana kuzinu. Mwenyezi Mungu ngojo huja zaheri. Hauka gar aminiyo ya uka entiinu ngo itashiyo kheri. Al-Imamu Azali. Hafalallahu rahamka Allahu firalahu matakadama. Wa min dhambik. Mwenyezi Mungu ngojo huja zaheri. Mwenyezi Mungu ya hunke marhaba, na biswara. Marhaba mwanama Amerike ya hamade namna mridu ngao ya vori hutosu mwanama Amerike ya vongar joho para wakati unwa jina. Harumo mpango maksusu chale loo indizi habari za komori ya vongar hushukuri yao marhaba menji. Marhaba menji mwanama Amerike. Haumbuliani ndi uka dele tuarwa muorilo nilo hamiso husu mpira wa komori. Neshiwanza sha mataifa sha omnisport enamna ralembelea na ekipu ya taifa ya hatu. Riwono ye deplasma ya fanyi wa osiku wajana tarihi kumena shinda. Ya hemu huu wa hesirkal wana Nur el-Fatih. Honjia harumae shiwanza sha omnisport wenda yende ya one yezijirio rijibiwa ne deplasma ya surprise ikawodo ya tekeleziwa nemhu wa hesirkal mwananyasi Nur el-Fatih. Shangaranzao wa komori ngaranzao rione resulta zijo kanjema senari jibi wabuahenda winda wao na zetambu zilio harma yeshiwanza sha omnisport haukaya zendrongo nzima ziri tsanganya abahadi kipu hatu ya salakant onge rihisi emio ya hatu ya uka ngorambuo ya ukaya eka karjashinda rafanya idaula kejashinda ya tekeleza ze wajibu za hayo abaha
rashinda zentsabho za hatu na Tunisie zentsabho za hatu na Tunisie za resheha eretulia hatu ya resheha unu harumishi wanza shatu wakumuringu wajokoza ebonge inga ruhombe yao jitihadi inji dawena ye federation ne wizara ya houlezi nune jana nespor nyezi mgari betaufiki ye tere hatu ishinde ihundane neze haki za lathim ikubaliwa ne federation au ne le kungumanyo la mpira wa mdu hadaraja ya Afrika kan nyezi mgari betaufiki eze machizatu zireshe na uhombea jitihadi zinji ili wena ya wizara wena ya federation ya hatu nyezi mgambe ni ushinzi hata ze machiza hatu zijezire shehe haruma eshi wanza shama toifasha omnispor maluzin marhaba menji na uumba mnyezi mgu mtukufu lijeri unani na nyazema eke mauti iliva nafasi tosa na salamu hoju ya hanyu.